Scandal. Za maizo. Ah, nashukuru. Tupo vizuri. Wewe labda. Naam, tutachukua taarifa kuu ambapo mchezaji wa AFC Leopards Yusuf Mainge amesema kwamba anatumia uzoefu aliopata akichezea FK Pronie nchini Slovakia msimu utakapong'oa nanga. Mchezaji huyo ambaye pia ni nahodha wa timu ya taifa ya chipukizi anaazimia kurejea bara Europa akipata fursa. Naam, kwa sasa ana kandarasi na AFC Leopards. Nizungumza na mwanabodi mwenza Robinson Okenye. Yusuf Mainge ni mojawapo wa wachezaji buka wa kandanda nchini. Beki huyu wa AFC Leopards alirejea nchini kutoka Slovakia baada ya kukamilisha mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja timu ya FK Pironi. Mainge anasema kwamba ilimchukua muda kabla ya kuzoea mahitaji ya ligi hiyo. Najaribu ni interact na wachezaji ili ndo nipate hiyo conducive environment ya kutrain hata tukienda game, unaona. Sababu unapata hadi kuona kwa wakiongea lugha yao, coach pia anaongea lugha yao. So inakuwa hard kwangu kwa sababu siwezi tuenda nianze. Na ilikuwa inafika moment zingine ujoshozo ya kuongea Kiswahili, ile grao, umeambia upinya, unajipata hadi unaambia timetu wako na wambia, hey, fanya hivi na hivi kwa Kiswahili, unaona, inakuwa. But one month hivi nilianza kukatch up na hizo hiyo football language yao. Nchini Slovakia, Mainge alicheza dhidi ya timu ambazo zinashiriki ligi ya Europa na ile ya mabingwa barani Europa, na anahisi kwamba alijifunza mengi kutoka kwa wapinzani wake. Tulienda hiyo first month, nilikuwa najua nilienda kushindania namba na huyo back mwingine. So ilikuwa lazima mimi niende extra mile ya work hard ili nijaribu nikipewa chance ndio ni perform hata from training coach aone aseme eh, from now sasa ni ndio kuna utakuwa unashikilia. Ndio wanacheza saa uzipata tile mimi nimeenda kushot nimeacha mwingine, unaona. So ile compactness yao iko kubwa, alafu hiyo tactics, unaona, tactics yao iko fit sana, unapata ni team safi. Yani hata wewe ukiwa unacheza against hao before ile ukujirealize utakuwa unajipata baada ya game na admire ukienda coach hiyo video na admire. Chipukizi huyu ambaye pia ni nahodha wa timu ya taifa wa wachezaji wasiozidi miaka 23 anasema kwamba akipata fursa ya kurejea Europa ataichukua. Ukiwa huko vile nilikushow utakuwa umeachieve dream yako kitu ya kwanza hiyo, alafu unajua from there yani after life unajua life in Europe is different compared to Africa kwa sababu unapata in Europe huko kwa ile kama huku utatoka utoke zoezi kuja uende kwa isapa ufanye nini unajua unategemea, unaona. Anahisi kwamba kucheza nchini Slovakia kunampa ujuzi wa kukabiliana na mahitaji ya FC Leopards. Ni ile tu kitu naweza nikasema ni ile mimi nitazidi kupush more nijaribu nirudishe niweke hiyo level yangu vile nilikuwa before niende huko ama vile pia nilikuwa huko, yani nizidi kuweka tu ile mentality yangu ya kucheza boli ile mpaka unapata hiyo nini nitwaje unapata hiyo opportunity. Nyota huyu anawahimiza mashabiki wa kandanda nchini kuiga mfano wa mashabiki wa bara Europa. Fan base yao iko juu sana, unapata hata kama ni timu ndogo hata kama ni Madhari na inacheza unapata fan base yao iko kubwa sana, alafu hiyo in terms of arena hizo stadium zao ziko kubwa sana, alafu unapata kwa hiyo timu ndogo timu hata inaweza kama hiyo timu yetu ilikuwa imeanza 2012 but ukiangalia mpaka sasa hii hiyo growth yao hiyo kila time inakuwa positive. Azimio lake sasa ni kuichezea timu ya Harambee Stars. Tuma tunajua nikijituma vizuri ndaingia kwa sababu mpaka ni ile nipate call up ilikuwa ni motivation kwangu nionyesha bado naweza. So hapo naweza sema